na bara. Ruta kwa ibyo na to tire. To tire na bara. Toke kama higa to tire. To tire na bara. No, No, vamos, ok. Barabara ni vile tu tunatafuta pesa, kama tuseme kila mji tunatafuta 100, tunanunua tumawe, tunakuja tunajisaidia. Mkutano every Tuesday tunakuja bele, kama lisali moja tunategeneza barabara, alafu tukaenda kukutana mkutano ya wamama. Miriam Wanjiru Joroge. Hivyo tungeomba serikali yetu itufikilie na tupewe hiyo pesa ya emergency, ndio tuwe na barabara nzuri, tuwe tukiweza kuenda kwa mahitaji yetu. Miti tunaiweka mchanga, halafu tunaiweka kwa kando ya barabara ili tupate nafasi ya kupitia, kwa sababu haipitiki wakati kumenyesha. Lakini kama saizi kumekauka, sasa ndio tumepata nafasi ya kuweka hiyo michanga na kuweka tusangarawe kidogo huko kwa magunia. Kwa hivyo sida tunayo. Omba serikali tusaidie katika hali ya kutengeneza hii drainage, ili maji iwe hiyo, sababu maji ingine ni chafu, iwe inakuja na inapitia mahali ambapo inastahili kuwa inapitia. Ninaitwa Mwaora ama Baba Mudhoni. Pesa ili barabara kama hizi zikiharibika wakati wa mvua, aweze kutengenezea watu mabarabara na aweze hata kuwasaidia wapate maji, kwa sababu after mvua inyeshe, wakati reli ilibomoka pale juu, hii barabara iliharibiwa, na wakaazi wa hapa hawana hata maji. Wanakunywa maji kutoka kwa mto, na ni maji ambayo imeharibiwa na storm water. Kwa hivyo sisi tunaambia governor, hawa watu wa Kiawamagira walikupea kura na pesa tumekupea. Sisi kama MCAs hatuwezi kuja kuimplement, wewe ndio uko na nguvu ya kuimplement. Tumekupea pesa, hizo pesa za dharura
kuja utengenezee watu wa Kiamagira barabara, kwa sababu hizi kilomita mbili ni distance ndogo sana.